Hi, Lawrence hapa na leo nitaelekeza ni kwa namna gani unaweza kutumia geometry in trading forex. Lakini kabla kwanza labda tuangalie tools na indicator ambazo tutazitumia katika strategy. Cha kwanza lazima uwe na trend line by angle, lakini lazima una horizontal line, trend line as trend line. Alafu tutatumia lazima tutakiwa tuwe tuna 80 exponential moving average, then Fibonacci retracement na vertical lines. Okay, tuende pamoja. Utafungua DeFi yako namna hii. Utaanza kutafuta area gani ambapo unaweza ukapata reversal. Sasa katika hali halisi ya market, maana yake unaweza kwa mfano labda tuseme ulikuwa umetoka huku, hii ilikuwa ni uptrend, maana kwa mazingira haya unaweza kwa unaangalia ni namna gani ni namna gani ambapo unaweza nikapata reversal. Sasa ili uweze kujua kwamba this is a move inaendelea, lazima kwa mfano kama hapo kwa kesi hapo lazima kuna successive high. Lakini ikishatokea tu lower high, maana yake hapo reversal is about to occur, na ndipo hapo ambapo tunaanza. Kwa mfano kama hapo hii ilikuwa ndio high, lakini ikashuka. Ilivyoshuka hapa kwanza, hata mazingira yao ukicheki hapa na hapa ni pointi ambazo ngapi zinakaribiana sana, tofauti na ukiangalia kwingine. Then ukija kwa swala la hai iliyojitokeza ilikuwa ni low, kwa maana kwamba inatengeneza low hai. So utaona this is high, lakini ni low kuliko hii, kwa maana yake trend inaweza ikawa inaenda chini. Kumbuka trend inaweza ikawa inaenda chini, lakini tutaangalia nini ambacho kitaendelea. Hii nimetumia hivi kwa sababu ni historical data, kwa unaweza ukaona kama mpaka huku ilikuwa ni downtrend, lakini tuwashumu kama mkopo kwenye market halisi. Hiki ndicho ambacho nakifanya. Angalia sasa, kitu cha kwanza kufanya ni kuchukua trend line by angle ambayo utaichora kuanzia kwenye pointi ambayo nadhani ni high kuliko zote. Kwa mfano kama hapo ukiangalia area of consolidation, utapata sehemu hii hapa, utachora trend line yako katika 315. Hii ni kama kinyume cha 45 engo, ambapo 45 tunaitumia kama move ni upward, lakini kama move ni downward then tutatumia 15 ambacho ni kinyume chake. Japo kinyume cha 315 upande wa pili ni 225, then utakuja tena line by angle nyingine ambayo itaipa 337.5 ambayo ni sawa na nusu ya 45. Na 7.5 then tutachora trend line by angle nyingine ambayo itaipa nusu nyingine ya 45, lakini kwa kutoa kwenye 315 mtapata 292.5. Okay, smooth. Kwa siku hivyo, leo utachukua vertical line, utaichora kwenye candlestick ambapo inaonekana ama mkete wetu ulianza kushuka chini, then utachukua horizontal line. Kwanza kabla ya horizontal line, tutaweza kufanya ni kwamba ili uweze kujua kwamba reversal is about to occur, maana yake kama kuna successive high, maana yake ikitokea tu lower high, hapo ni alama kwamba chochote kinaweza kikatokea. So tutaweza kufanya ni kusubiri tu kendo kadhaa kama hapa, baada ya kutokea low high kama hapa, then utaanza kwa kuchora ama kwa kuongezea tu, ili siweze kupasha. Unaweza ukatumia hata factor indicator
hapo zikienda mbili kitokeza hapa ujue kitu kinaweza ikatokea. Kwa nini sijatumia hapa? Sijatumia hapa kwa sababu ukicheki move ya hapa hadi hapa kimsingi hizo data mine hazijawekwa, at least kidogo iwe na umbali ambao unaweza ukawa ni wakuridhisha. Tatoa hizi factor okay. So utaona hapo, ina maana utakuwa tayari umeshapata low point ambayo ni mazingira haya. Sasa kinachofuata hapa tena ni kuchukua trend line by angle ambayo utaichora kuanzia kwenye intersection ya vertical na horizontal line. Hii inaonekana ni nyekundu, lakini na yenyewe tutabidi tuipe rangi tofauti kidogo ili ilete tofauti na kupendeza kwenye shoti yetu, ambapo hii tutaweka katika angle 45. Kisha katika 45 then tunachukua horizontal line tunaweka katika zile intersection ambazo zimetokea. Kwa mfano kama hapa intersection hii, then kwa ndani tena hapa tunaona kuna intersection hii. Sasa hapa tunachofanya ni kubadilisha hizi horizontal lines za ndani kuzipa rangi ya tofauti, kama tukazipa za njano. Then tutakuja hapa tena kwa intersection itokea hapa. Kwa utaona kuna horizontal lines za rangi ya blue na za njano. Blue ndio zitakuwa ni major lines zetu katika movement yetu kuelekea chini. So ili uweze kujua ni sehemu gani ambapo wewe unaweza ikapiga break na kufanya adjustment, basi ni lazima fanye jambo lifuatalo. Kumbuka hapa nimesema kwamba tumekuwa tupo kwenye market, upo kwenye candlestick hii hapa, labda ya tatu hapa au ya pili hapa, ndio ambapo umeanza kuchora hii kitu na kusubiria itakavyotokea. Basi ili uweze kujua kwamba hiyo move inaweza ikashuka mpaka wapi, utatakiwa kugeuza hii yengo kutoka 45 mpaka 225. Kwa kitu kama hiki. Sasa kumbuka mara ya kwanza ilikuwa hapa, kwa mara ya pili na maana lazima itatumia intersection hii hapa. Utaona leo intersection hiyo hapo, na ukaweka 225 yako. Intersection itatokea mazingira haya hapa, ambayo kweli ndio ilikuwa ni mazingira ambapo ilikuwa ni support. Afu kufanya adjustment then ikaanza kutoka chini tena. Then nachotakiwa kufanya tena ni kufuata line nyingine. Utaona utafuata hapa inaendelea na bibi weka katika 25 225 ndio kitu kama hiki. Then tutatafuta intersection. Utaona kwa huku imekuja hapa, na kweli ndio ambapo ilienda kukoma hivyo ya hapa, baada ya adjustment ya hapa ikaenda kufika hadi hapa. Then kitu ambacho tunapata tena, kwa kuwa hii natumia history data, basi nitaweza kuishia kwa upande wa over hapo ilikuwa imeishia, lakini kimsingi ilikuwa inatakiwa kuendelea kuchora ili kuweza kujua ni wapi ambapo itafuata tena, labda baada ya hapa kama ingeshuka kuelekea chini. Lakini moja ya sifa ya kuweza kujua kwamba market inaweza ikawa inaelekea kugeuza uelekeo ambao ulikuwa hapo awali, japo hujabadilisha maana, kwa sababu kicheki hali ya hapa na hai hapa bado ni low high, kwa hiyo tunasema pia hii ilikuwa ni wave moja yote, alafu ikaenda namna hii kufanya adjustment, maybe inawezekana taka tena kushuka chini. Lakini kwa ufupi tu hivi ndivyo tunaweza kufanya, utaona inavyoweza kuleta maini potential hiyo kirahisi zaidi. Basi mpaka hapa nadhani kwanza, kabla tutaka kujua saini nyingine pia ya nini, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba itengenezeka lower high, hapa utakuja kuona imetengenezeka higher low. Hii ni low lakini ni high kuliko hii hapa, so maana yake inaelekea pia ilikuwa inaanza kusignify reverses about your car, ama uelekea ambao kuna tu ilikuwa kwa mwanzo, sasa hivi inaanza kubadilika.
okay, tukutane tena kwenye next part kwa ajili ya sehemu iliyobaki.